Changamoto nzima nitasema ni kwamba kwanza hiyo wakati ingekuwa inafika bali tafuta ni ba telefoni. Nikaanza vamia niende ingia Kariakoo. Kwa Kariakoo tunasikia sana. Nikasema leo na mimi hivi nafikia kwa Tanzania fasi ya kwanza natembelea ni Kariakoo. Nikakuwa niko na shoot nikasema Kariakoo. Walai mbele ya Mungu telefoni iliendaga. Sasa bahati ya Mungu mimi nilalamikaga. iPhone yangu baka mbana ule jamaa wangu alikuwa aliiba ya lakini nilikataa simpigi. Ile ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili nikasema ni kwamba haikuwa aussi facile kufanya ile ma interview. Unajua ya des fois tunajideplacer mimi sikuwa na gari kule, nilikuwa natembea na taxi. Sina nijitape ya sasa nilikuwa na gari moja, nilikuwa nitembeza manake mimi nasema vya kweli. Kwa magari mwa zinaitwa kwa mabagama njo mabolte, kama njo mabolte na ipi ya inakuye na kukipele, inakupeleka kama kile siku baaniambia kuwa safi, baaniambia interview utafanya ilikuwa basi maga, baaniandikaka tu senki ile senki mini kayo mage senkele senkele nyo nika yuwa kumbi yo senki mage satano nikaenda senkele kwa kuwa safi. Uko unaangalia kisi mtu kwa pia kalikila franga zako, zile franga wasa zinaenda vile za taxi. Tena nilipa 20,000 shile, kwa nikuwa naishi na kuwa pale kwa safi kwenye hiko. Deja ni parmi machangamoto, ya ni machangamoto, mange zile franga zilenda na mai. Ilikuwa obishe tena kurudia, kunyumba, nichunge paka satano yene. Afu nifanyanga, nikuwa nguna chance, nifaa defo emisio pale kwa safi. Mpaka jumalukula kaniambia huko mtu majabu, kaniambia ni moto. Changamoto nyingine zenga sema ni kwamba wakati wa concert ya nani ya Christian Bella tulikuwa tuko pale tunaprepare concert, niliendaga mimi sasa tunaenda kule kwa evenement mbele ya Mungu, franga zilikuwa ziko mu pantalo, niliziacha kunyumba tunafika tushafika sasa kwa evenement pale tunafika sasa. Sasa ile bolt fosa ni mulipe. Nikajikuta kumbe franga nisacha kunyumba. Nikaenda kafuta baba kumulango ngambia wa mulipe huyu wa. Mi franga nisacha kunyumba sikia na lali. Baba kumulango naba kasema na sia tuingiza kitu. Ule wa bolt sasa kasema sasa hapa ni komba mwisho. Kama unilipi franga zangu, maki itakuwa ni filme. Bora tu media itangazi. Na mimi kasema sawa kula shida media itakuwa itangazi kiki. Jua hapo kikuwa kujua itakuwa ni kiki. Kwa watu wanalipa franga jua kiki ya vile kule. Me erisma bahati ya Mungu, jise tungaki tunaongea vile nani yo manager wa Christian Bella akafika nafika na akala hiyo ni changamoto, ilikuwa ya changamoto ya ajabu juu nilikuwa nishapanike. Bon, question ya kufuata ilikuwa ki ilikuwa tena je? Ah matabia kisi ni ba raisonner ba artiste ba kule. Ba artiste ya kule ba ko cool. Très cool. A quel que soit nani succès konayo, quel que soit jina yenyewe konayo, mais biko na heshima. Surtout ba heshima media sana. Eh ba heshima ba journaliste kabisa. Yani artiste musicien ki kutana na journaliste, eh ba na kisi faso kwa kisi na msalimia, una sentir que ba ko na respect na media. Hiyo cha kwanza ke niliona. Cha pili ke niliona kwa wale ba artiste. Ni watu ambao wanataka sana connaissance. Wanataka connaissance na wengine. Sijuani na wewe artiste bote, lakini beni kwa mina yuwa nabu ni Duli, sawa, Alikiba yeye tukukua na karibu sana mwa ile vilema, paski yeye alikuwa nikala kule mbele, bale bengine bengine nyutuka tunakuwa na wale karibu. Me ukona artiste mwingine sana kupresente, unaona Duli ya kinipelega na nipresente kwa huyu, unaona kena ule artiste kwe gisi ya nipokea, unasantul kia nipokea, Mr. Champagne, ofipi, uko feshi, yepeke nyo afika nabewa, piga picha wana uposte bukundi wa nione wana. Je peux encore bien piger picture ou poster une de vos films, banyone, ya, non, c'est ça. Donc les gens disent moi que mon balai artiste, donc tu connais non, on a pas qu'on a ouvert nos entrées à eux. Mais donc les artistes à Tanzanie, c'est pas d'agnia, ils ont mal les remarqué, pas qu'on a ouvert nos. Et maintenant là, oh, c'est mes oh, tu es mon ami, c'est ma, wachata. Les m'habitués à vous, tout ma technique à vous. Là ça. Unaga wana tapotiana, kwa sababu tapotiana kisisteme, unamwona huyu artist alipata show kumbe mwenzake ndio alimpatia show. Huyu alipata show mwenzake ndio alimpatia show. Abo kwa abo. Unaona ya, ndio kitu nijifunza sana mbali wa artist. Yes, asante sana. Mimi naitwa Asante, kutoka kwenye Radio Kujepem. Ina swali kama mbili.
Ndiyo boss. Unapata kupiga picha pamoja na msanii mkubwa sana anaitwa Pato Lakim. Yes. Tukakuona tena ukapiga picha pamoja na msanii kutoka Kongo, Fally Ipupa. Yes. Ilikuwa ni picha tu wala kuna kolabo umekuja kusema kama unaweza kutengenezana nao? Ingine swali la pili, tumeona unaelekea Kenya, lakini tukaona picha tunazoelea Mr. Champagne na posti sana kwenye mitandao ya kijamii. Ilikuwa ni kitu gani kinakupeleka Kenya? Ta inasemekana kama babake ya Diamond ndio amekupa hiyo deal. Kistu ni kweli au? Okay, unajua ba artiste musicien tukikutana na mu événement, kitu cha kwanza ba artiste musicien na kwani photo ya yeah. Pato King si famiani naye sawa na donc mimi na yatu famiani mais wakati tulikutana pale il a fallu ku créer connaissance. Na kama uko musicien unafanyaga bukaramusi yako juu créer connaissance, na wakati unakrea na mtu connaissance haiko pale pale aseme yo tutafanya kalo okay twende pale twende ku studio sasa. Unakrea kama mtu na connaissance kisha avec le temps pole pole unaenda unamtengeneza unamtengeneza sio kolabo, mais ilikuwa tu juste tulikutana na mwevenema ya Likiba tukapiga picha. Mbo, niliesee kukamata nae connaissance, me anglais li niangusha. Ya, vasi ya kwa lakona anglais mwa yangu. Vasi ya kwa lakona sisiki. Mina mambia tu, my name is Mr. Champagne, artist from Burundi. Yes, can you, is a number for you? No, na ye, sasa, ata niambi kwa nambia na namba. Zili, ata niambia, sielewi. Na kampanya telefone, we tia tu. Ya kantila ni meroe ya ke. Bas, sasa. Me hakuna vingine aseme oh nilimwambia tuende ku studio tuimbe hapa. Fally yeye ni Fally ni mtu mwananijua toka hapa Burundi. Fally alikuwa Burundi baka ni present Sultan akanipresenter na sasa alikuwa Tanzania. Bali ni presenter encore na ndio maana nataka nilifanya ile video tuko naye vile parce que ule problème nani ule bodyguard wake aisha katika kila mtu afaile video WhatsApp juu niko la force ile video ilifanywa. Na Fally a tout préparé chanson. Mais il va bien en 2022 dans le monde, il est encore un peu de jab. C'est ça. Nazani, ça va. Ah, ok, na ko ingine alisema juu ya mambo ya Kenya. Ile ya Kenya, sasa nilivoyager kwenda Kenya. Kenya nilifanya siku moja. Hapa kukua time ya kupiga photo. Ya, hapa kukua time ya kupiga photo. Tulifika tu, tulifika Kenya. Unajua tusikwetu tunajizarau. Una wakati batu wanakuona ke uko etoile na batu wanakuona kama uko mtu wa danger. Lazima na uchi kamate wa danger. Wakati batu wanakia kurekipere juu mwende muonge business. Si wanze fika uko nabo sasa, uko nabo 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 uko nabo. Tunaenda kama kiprofesioneli, ilendaka na vala chemise mwaya propre, tunaenda tunaingia mwavyo bie, tunaenda, tunaongea, kuongea, tunamaweza kuongea, tuka rentre. Meniko napanga voyage ya kwenda Kenya sasa nifanye media tour ndio napiga mafoto ya chapsi niko mipeki ninafaa mimi nataka sasa ile ilikuwa ni kikazi tunaenda nafika kwa hotel tunaongea na boss anaanza kuongea na boss nikarudia ilifanye nijikomporte kama professionnel mimi Musa tukao tumwambia mimi niko na pembeni nikamwambia nipige photo hapo ni hatari kweli nikushukuru sana kwa muda wako niala niko na ndugu ya cha kwanza nikupongeza kwa sababu ulichokifanya ni kitu ambacho kila msanii anastahili kufanya. Ndiyo. Ukiwa kwa entertainment unapata kujua kwamba kupanua mipaka ya muziki wako ni muhimu na ni lazima. Ndiyo. Lakini vile vile ni uwezo kwa sababu wasanii wengi Burundi hatuna uwezo. Pia wa Tanzania hatuna uwezo. Ndiyo. Lakini Isaac TV. Oh.